Guy, na hii ndizi imefanya vizuri. Sijui ni tena niende niivishe. Wow. Na haka kamekoma by the way. Guy, haka kamekoma. Shida yako kwa nini Victor? Etemu wa Facebook. Nini? Wetsa ni mbaya so niokole yake. Si, wewe ni mbaya ni kuokole shwali Victor umenitongoza jana ni kuokole leo. Shwali mimi ni kuokole. Kitu yenye Jacob alichungia mbuzi 14 years. Mimi nikuja nikupenda one day. Kwani hasa lafand? Mimi ni kuokole. Ai wewe niondoke bwana. Sasa ni mandisi unaniwekea tife kwanza ama nini? Ah wewe achana kwanza acha ikaeka. Situkaje kwa one month peke yake. Sasa ikaeke kwani inaifa? Jana tujajuana unataka sasa umenikatia jana unataka. Ndio nataka sasa tuchuane. Hakuna bwana wewe ngoja ile 3 months hivi unisomesome. Nisomesome kwanza ndio ukuje uniombe. Ala. Kabla hata tucha nini hata atuchachuana tapia tuchuane kimwili. Waachane kimwili acha hata tujuane kiroho ndio tuteremwe kimwili. Wewe fanya hivi aende hivi hata mamangu atakupata hapa sasa nimekujia ndizi. I can do it. I can do without it. Sawa, enda. I can do without it. Enda. Andrew Kipa amekaa siku ngapi pila? Shit. Hivyo ndo unaniambia? Eh? Sawa. Yaani ulikuja kwa maisha yangu ni adibu. Utakufa ikule na muchwa. Itakufa tu na muchwa. Hivyo ndo unaniambia? Unaringa na kitu ulijikuta tu nayo. Acha nikae nayo. Ulichichimbia. Even Mary alikaa akiwa virgin 45 years. Mimi ni nani niko na 15 years nikupe. Acha ikae. Unaringa na kitu itakula na muchwa. Kwenda huko. Ni sawa. You didn't work hard. You didn't work hard for it. Ulichikuta tu nayo. Ni sawa. Na Jacob wako kwa mjinga akiwa for 14 years. Wewe unakuja hapa nikupatie na siku moja. Hata solfandi na kaanga wiki. Wacha nikae naye. You just go. Wewe pia ni mtu wa kusetia mtu standards. Kwenda kabisa. Ni sawa. Wewe na una set hapa standard ya bunda ya mzinga na unakaa busa. Suende. I regret dating you. Shenzi. Aniharibia mimi moods.